Baby girl, what are you doing? I didn't buy a gym, book on one. What are you doing? Come over, I'm looking. But you have fun. What fun? What fun? What fun? Nani sister, kuna tumatiti tumesimama hivyo. Nani? Wewe da wiki, hizo matuka na wiki ya nini kitu kingi? Uu eya. Ni cha kiba. Ni mwe tena. Kembo kwezi kwe ya tumasi. Ami ya tia mundu mkai. Sofi ya tia mundu mkai yi esamu. Ayi na nkwa mbisu yada. Mwazo anja jumeitamu. No, I don't know.